nyumbani tukaenda. If there is anybody who is going home, he is the one to board the first ticket to go home. And I want to say here, musifikiria sisi watu wa mlima hatuna viongozi ambao wanaweza kuongoza. Tuko na kipiki kizuri. Watamuongoza. Lakini nini muambie raisi. Ima neno ya kaya kando. Ima neno tutaongoza kama kina mama. Kama mama moja na hana kula bunge. Alitukanana jana. Mwimbo wa kujidunga hauna kilio. Hizi kuna zote zimeketi hapa. Na huipa kwa hapa. Hizi zote tunazipiga. One one za kuminyorosha kwenda nyumbani. Na mimi nataka pia nini kuambia wa mama mumezaa hapa. Hamwezi tikia mtoto wenu kuwa na tukano. Na sija nikimalizia mwisho. I have gone for this in WAMAMA program. Na mama kutukana raisi, hata yeye, tumesema raisi akae kando, hata raisi ako na kina mama wanamunga mkono, na tutamnyorosha. Oscar Zudi alipia tweet, sisi tunasema hiyo tweet, aende nyumbani. Na mimi asinitishe, asiniambie sijui kura, it is only God who commands my destiny, not he. Hata tukisimama hatu kumtafuta. Alitujua kama tumesimama. Aache kujipika kifua. Aache kujipikia raisi kifua. Yeye, yake tumemaliza. Ni nyumbani express. Na mimi ni mimi mjumbe. Mimi ni mimi mbibi ya mjumbe wake. Munashika hiyo maneno? Munashika hiyo maneno? Mimi ni mimi mbibi ya mjumbe wake. Amekataliwa mpaka nyumbani.